niwashukuru kwamba mmekuwa ni wadau muhimu sana kwenye hatua mbalimbali za maendeleo ya mpira wetu kwenye nchi yetu Tanzania. Mnatupa support kubwa, na mbali ya support, lakini pia kwenye baadhi ya mazungumzo au maandiko yenu kuna vitu ambavyo vinatusaidia kuweza kwenda sawa sawa. Bali ya tofauti, watu wanafikiria kwamba wanasema kwamba hataki kukosolewa, sio kwamba hataki kukosolewa. Kama hataki kukosolewa huwezi kutaka maendeleo. Kwa hiyo waliokuwa wanatukosoa kwa nia njema, sisi tunawashukuru kwa sababu wameweza kusaidia, tumeweza kujirekebisha kwenye mambo mengi. Mambo ambayo hatuyataki ni ya uongo, kubuni, kusingizia. Hayo mtu yoyote atakuwa hawezi kufurahi nayo. Alafu sisi tuko wazi, piga simu zetu, tunapokea, tunawapa ufafanuzi. Kwa hiyo mtu kutoka tu kwenda kuzungumza kitu ambacho hakiko sawa, sema kweli hamna binadamu yoyote mwenye nyongo ambaye ataweza kukubali jambo ambalo haliko sawa. Lakini niwapongeze sana. Sisi kwenye shirikisho tuna wadau mbalimbali ambao bila wao hatuwezi kuendelea. Tuna wadhamini wetu, tuna nyinyi wanahabari, tuna wanachama wetu. Nikizungumza wanachama wa TFF kwa maana ya mikoa yetu, lakini pia na vilabu ambavyo pia ni wanachama. Lakini pia kuna vilabu ambavyo sio wanachama, wanaocheza ligi ambazo sio za ligi kuu, lakini wanachama wa wanachama wetu. Wote hao wana support. Lakini pia tuna mdau namba moja, serikali, ambayo tunafanya naye kazi kwa pamoja, na hili liko wazi tu, bila kushirikiana na serikali hauwezi kufanikiwa, kwa sababu sehemu kubwa ya mipango serikali ndio inafanya. Kama mnavyoona sasa hivi tunapata support kubwa ya serikali kuliko huko nyuma, kwa sababu mahusiano yetu ni mazuri. Lakini pia kwenye mambo mbalimbali, kwa mfano program zetu za vijana, tunashukuru serikali yetu ina utaratibu ambao ni wa siku nyingi wa kuwa na mashindano ya shule zetu, kwa maana ya shule za msingi na shule za sekondari, ambapo ni sehemu ambao na sisi tunapita huko kuangalia vijana mbalimbali wanaoshindana kwenye mashindano yale, na tunawapata wanaweza kutusaidia. Mambo mengi tumekutana, tushaongea, tumeshaongea sana kwamba kwa nini tumepata mafanikio haya. Mafanikio haya ni matunda ya kwamba kazi zetu sisi tumedocument. Hatuamki tu na kukurupuka. Tulitengeneza mpango mkakati. Wa kwanza ilikuwa wa 2018 mpaka 22, lakini tukafanyia mapitio 22 pale, tukaanzisha tena mwingine 23 mpaka 27. Kwa hiyo mwaka 27 pia tutafanya mapitio, tutatengeneza wengine. Kuna mambo ambayo tulisema ya muda mfupi tuliyatekeleza, mengine ya muda wakati, mengine ya muda mrefu, yote tumeyazingatia. Na ukiangalia kwenye maono yetu tulisema kwamba hii ilikuwa ni 2018 wakati tunaanza kutengeneza huu mpango, kwamba tunataka tuifanye Tanzania. Tunasema, tuliandika kwa kizungu hapa, build Tanzania as a football powerhouse at every level. Wakati huo tunazungumza ilikuwa Tanzania sio lolote si chochote. Lakini sasa hivi nadhani tunaona tulianza kwenye level ya zoni yetu ya Sekafa Afrika, na sasa hivi kwa sababu tumekuwa tuna qualify mashindano ya Afrika mara kwa mara, sasa hivi tumeanza tena kuqualify kombe la dunia. Kama mnavyojua tulishakwenda kombe la dunia 2023 chini ya miaka 17 Serengeti Girls. Lakini pia timu yetu ya wanawake ya futsal ilienda tena kombe la dunia. Lakini safari hii tena Tanzanite Girls nao wameenda kombe la dunia, Serengeti Boys nao wamekwenda kombe la dunia. Na Mwenyezi Mungu akitujalia, kesho tuna mechi, tukishinda kwenda robo finali, tukienda nusu finali tayari, na maana Twiga Stars nao wataenda kombe la dunia.
na ni matarajio yetu kwamba tutajitahidi kwa burudani za Mwenyezi Mungu twende huko. Kwa hiyo ndio ambayo tunafanya. Bahati mbaya Serengeti Girls hatukuweza kupata nafasi kwenda kombe la dunia kwa mara nyingine, tulitolewa na Afrika Kusini, lakini AFCON hizi tunashiriki. Kama mnavyojua, baadhi ya nchi ambazo hazikosekani kwenye AFCON ni Tanzania, lakini pia tumeshinda vikombe mbalimbali kwa upande wa Sekafa, lakini pia kwenye kualikwa tunaalikwa Kosafa, tumeshinda vikombe. Tumealikwa China under 12, tulikwenda mwaka jana, mwaka juzi. Mwaka huu Serengeti Boys walikwenda kule, wamekwenda kufanya vizuri. Wale vijana wa kike wa under 12 mwaka huu wameenda kwa category ya under 14 Portugal kule, wamekwenda wamefanya vizuri. Kwa hiyo mabadiliko makubwa, na kwa mabadiliko hayo tunapata mialiko mbalimbali. Kwa zamani ilikuwa Tanzania tukitaka kuomba mwaliko wa kucheza na timu nyingine hawawezi kuturuhusu kucheza kwa sababu ilikuwa hatuna maana ya kucheza nao. Lakini pia kama mnavyojua, sisi ni mojawapo ya zile nchi ambazo zinapata nafasi 4 za vilabu, kwa maana ya nafasi 2 kwenye Champion League na nafasi 2 kwenye Confederation. Ziko timu 12 tumeingia, na sasa hivi imekuwa ni mazoea, na nadhani tutaendelea kuongeza pointi, hatutaweza kuondoka huko ambapo ni vitu tofauti. Lakini pia ligi yetu imekuwa ni mojawapo ya ligi bora. Leo nimesoma kuna watu wametoa kwamba kwenye 5 bora hatumo, lakini nimeangalia sasa hivi kila mtu tu anaamua anatengeneza. Sasa huyu aliyotengeneza nadhani mara ya kwanza hiyo ndio toa, au ndio wao wanaotoa siku zote, wale wanaotoa vigezo vya ligi lakini hawa waliotoa sio. Kuna mtu mwingine naye katengeneza akatoa na media zimechukua, sawa lakini wale ambao walitupeleka huko kwenye namba 4, 5 wao wenyewe hawajatoa. Sasa hatujui vigezo vyake ni vipi, labda rangi za jezi, sawa. Kwa hiyo kila mmoja inategemea anaangalia vigezo vyake. Lakini pia unapokuwa kwenye sehemu unashindana na wenzako lazima ukubali. Naweza hata kutakuwa wa 10 wa wapi, kama wenzetu wataendelea kuwa bora zaidi, na ni vizuri tujitahidi. Kwa hiyo yote haya sisi tumeyafanya, tunashirikiana na nyinyi, na sehemu kubwa ya nyinyi mmekuwa ni sehemu yetu. Kwa hiyo leo nimesema tuongee hapa, na sehemu kubwa mtaniuliza maswali tu, kwa sababu mengine nikiyarudia ni hayo kila siku. Mniuliza maswali nitoe ufafanuzi, lakini sisi tulikuwa na mchakato wa kanuni ambao mwaka huu ulikuwa shirikishi kushinda mwaka yote. Vilabu vimetoa maoni yao, wadau mbalimbali, serikali, wafadhili wetu, wadhamini, wote wametoa maoni yao, lakini yote inakwenda michakato hatua baada ya hatua. Lakini hatua ya mwisho inakuja kwenye kamati ya utendaji. Kamati ya utendaji ndio chombo cha mwisho ambacho kinapitisha kanuni. Leo nimesikia chombo cha habari kimoja wanasema kanuni zinaenda BMT kusajiliwa. Kanuni haziendi kusajiliwa BMT. Katiba ikishasajiliwa BMT imetaja utaratibu wote wa kuongoza utengenezaji wa kanuni. Kanuni zikishapita kwenye michakato, kamati ya utendaji ndo kikao cha mwisho kimepitisha. Na jana tulikaa ndani ya chumba hiki tukapitisha zile kanuni, lakini sio kupitisha tu, na kamati ya utendaji nayo jana ilikuwa ndio nafasi yake nayo kutoa maoni yake kwenye zile kanuni. Kwa hiyo michakato yote na hizo rasimu mlizoona ni rasimu ambazo zilikuwa zimepita kwa wadau na michango ya wadau mbalimbali, na mabadiliko yalifanyika pia kwenye kamati ya utendaji. Kuna maoni ya wadau yalikuja ambayo yamepita michakato yote. Tumekuja pia mengine kamati ya utendaji imejadiliana, imeyaondoa, kwa sababu sisi kama kamati ya utendaji ndio ambao tumekasimiwa kusimamia na mkutano mkuu wa TFF
mpira siku hadi siku, na kamati ya utendaji imetoa madaraka hayo kwa rais anayesimamia secretariat kwa utendaji wa siku kwa siku. Kamati ya utendaji inakaa kila baada ya miezi miwili, lakini jana ilikuwa ni kikao cha dharura kwa ajili ya kanuni tu, na ni moja ambayo ni vizuri nikaitolea. Sijui nini imerudiwa, ni msimu mmoja ni msimu mmoja, hawezi kukaa baada ya mechi tukatengeneza kanuni. Sasa hivi tumetengeneza kanuni nadhani imerudiwa. Adhabu mbalimbali za hela zimewekwa, lakini pia tumekubaliana kwamba tunanunua vifaa. Kuna vifaa vya kudetect harmful gases. Tunanunua vifaa hivyo, vitakuwa vinatumika kwenye chumba. Mtu akikataa kuingia kwenye chumba, tutapima. Tukiona kwamba hakina matatizo, mechi itaendelea, matokeo yatabaki yale yale, lakini tunachukua pointi 5 kwenye mfuko. Aliona kama hana pointi 5, tutaanza na minus. Hilo tumeliweka hivyo. Tumewaita viongozi wale, wameitwa ili kuweza kupata kwa nini wanafanya na wanarudia, wameeleza na tumechukua. Kilikuwa ni vikao vizuri kabisa, vimetupa mwanga. Kweli kuna vitu vinafanyika, ingawa pale tulishindwa, huwezi kuvithibitisha kwa sababu hatukuwa na vifaa hivyo, lakini pia basi unatoka nje kabisa. Lakini pia tumeuliza ukaguzi unafanyikia wapi. Kuna vitu vingi tumehakikisha kwamba angalau taratibu zifuatwe. Na tulijaribu kuangalia kama walikwenda kweli, mwamuzi angekwenda kaenda kuwakagua huko kwenye jumba la dhahabu, tungeruka naye mwamuzi. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tunavirekebisha. Na jamani, kanuni duniani, sheria zimetengenezwa kwa ajili ya matukio. Linapotokea tukio ndio linatupeleka kutengeneza, na ndio maana kila msimu tunapitia kanuni, tunarekebisha. Ingawa mwaka huu kanuni zimerekebishwa kwa kiasi kikubwa sana. Swala la kwamba timu kwenda kucheza mazoezi siku moja kabla ya mechi hamna kwa mgeni wala kwa mwenyeji. Hata huko duniani hamna hiyo taratibu. Field pitch tunaondoka. Sawa jamani? Kwa hiyo tutakwenda marekebisho pia. Mikoa ambayo ina viwanja vinachezea ligi tumeshavipa ithibati kwamba tutachezea, lakini lazima kuwe na viwanja vya mazoezi. Tutakagundua kwamba hata huo sehemu ya kwenda hamna sehemu ya kuchezea viwanja vya mazoezi, basi tutawaambia ukatafute kiwanja kingine. Ndio maana hata sisi mnakuta msisitizo tumepewa Chani, tumepewa Afcon, lazima muwe na viwanja vya mazoezi. In fact niwaambie wazi kabisa, hili jambo la miundombinu mazoezi tulikuwa tunalichukulia, lakini mimi nilianza kulifeel kwamba ni jambo muhimu wakati tunatayarisha Afcon ya under 17 2019. Ndio nilikuja nikaona kwamba swala la viwanja vya mazoezi ni vya msingi sana, lakini kila mashindano yanayoenda, na ndio maana ukakuta tulitengeneza viwanja kwa ajili ya Chani, lakini viwanja vya Afcon vya mazoezi navyo level yake yatakiwa iwe ni kubwa zaidi, kwa sababu hata wachezaji wanaokuja Afcon ambao wanacheza timu zao huko Ulaya, timu zao zikija zikuta kiwanja cha mazoezi hakistahili, watamzuia mchezaji wao asiweze kucheza. Lakini tutakwenda zaidi, tumerekebisha kanuni, ufuatiliaji mkubwa kwamba lazima klabu wewe uko ligi kuu halafu huna hata kiwanja cha mazoezi. Tutaangalia pia kanuni kuzirekebisha kuhakikisha kwamba angalau ambacho unakimiliki. Tumesema sasa hivi watatuletea mikataba tuweze kuona kwamba viwanja vya mazoezi viko katika hali nzuri, lakini tunapokwenda huko tunataka kila timu imiliki kiwanja cha mazoezi, na wengine ambao wataweza, wale ambao wameshaweza, ambao wanamiliki viwanja vya kuchezea, tunawapongeza na tunaendelea kusisitiza kwamba tutakuwa na kile cha kuchezea ni tofauti na kiwanja cha mazoezi. Lazima kuwe na kiwanja kingine cha mazoezi ukiondoa kiwanja cha mechi.